guarda da quando apprendi e da una tu vuoi ancora te e mi hanno il dubbio Ah.
Maestro Leandro. Baba mwenye, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo. Tunakushukuru na kuinua jina lako. Asante Mfalme kwa jinsi Bwana umekuwa pamoja nasi. Naweza kuita kila mmoja wetu. Najikabidhi mikononi mwako. Weza kutulinda kwa wiki hii na kila mmoja wetu unaporudi shuleni Mfalme, tawaweka katika mkono wako wanapokuwa kule shuleni. Naombea hata walimu wao, naombea hata wazazi wao, hata kwa muda waliokaa nyumbani Mfalme umeweza kuwalinda na kuwahifadhi wakaweza kurudi tena. Naombea nchi yetu ya Kenya tukiikabidhi katika mkono wako. Tazama Bwana, kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini tunaomba uwepo wako ukatembee pamoja nasi, ukaweze kubariki kila mmoja na kuhifadhi kila mmoja wetu. Tunapoanza ibada hii tunaikabidhi mkononi mwako, ukiomba ya kwamba Mfalme utaweza kutuongoza hadi wakati tutakapoona mwisho wa ibada hii yetu ya leo. Na ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Salimia aliye karibu na wewe na muambie karibu katika nyumba ya Bwana. Patia high five. Patia high five. Na upiga makofi yako sasa tumuimbie Mungu. Piga makofi yako. Kama una maji njoo hapa.
pamoja tangu tulipo wachana. Tunamshukuru Mungu sana, tunasema jina lake aliweze kuabudiwa na kutoa shukurani na utukufu, kwa sababu kazi ambayo ameweza kuifanya ni kazi ambayo hatuwezi kumlipa. Kulipa kila mmoja anaanza kuprovide kila mmoja si jambo la kawaida. Amen. Na kwa sababu hiyo tupigie Mungu makofi. Kulala na kuamuka ni muujiza. Muujiza si tu kutembea, si tu kuweza kutembea, kipofu kuona, lakini pia uhai ni jambo ambalo ni la maana sana. Kwa hivyo karibuni sana tena tuweze kushirikiana na nyinyi katika kumsifu, kumwabudu Mungu na pia kujifunza kutoka kwake. Likizo ilikuwa namna gani? Ilikuwa mzuri? Likizo ilikuwaje, Hilda? Wewe Hilda, ilikuwa ni likizo? Ilikuwa poa. Hivyo tunashukuru Mungu sana. Tunashukuru hakuna hata mmoja amebebwa na mafuriko. Amen. Amen. God is good. And all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Kaine mwema na hindi siyote kaine mwema. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka tupate watu wawili peke yao waweze kutoa ushuhuda. Tuna watu wawili wa testimony. We have two short testimony. Short testimony wawili. Hakuna. Sasa mtu akisimama hapa, mkono moja. Tupige makofi. Pia tutapata watu wawili wa special song. Mtu wa kwanza ni nani? Special song, the first person, two only. Kwa hivyo amebaki mmoja peke yake. Let's go. Let's go once more. My name is Johnny. I'm a song. I'm going to the Guru Kweli. I'm a sasa, Alleluia. Thank you.
hivi najaribu sana. Paragraph karibu 10 bila kukopi mahali. Good job. Amen. Bwana asifiwe. Na hizo zote umesikia na magani rauda. Mungu amekubariki sana. Wa mwisho. Dakika moja. Wa mwisho. Haya, wewe utapokea sasa. Pigia makofi. But it was a good song too. Today we had a very good representation. A boy and a girl have done a good job. So we get a coffee. Sasa tutaweza kusimama, tumekaa, tuimbe hii mbili. Tiso sweet to trust in thee. Tuanze pamoja sasa haraka haraka. 1 2 3. Tiso sweet to trust in thee. Just to take in my His word, just to rest upon His promise, just to know that He is our Lord. Thank you.
Change that pot.
Mafuriko imeweza kusumbua watu na watu wakaweza kuwa na shida, na hata tuliona nyumba zikifurika. Hata mmeona njia yetu imekuwa tukipaki gari pande ile, kwa sababu hatuwezi tukaingia hapa, na ndio sababu mmeona tumelima tumwage hadiko ndio tuweze kuwa na mahali ambapo tunaweza kupitia. Otherwise, how is home? Habari za nyumbani? Nyumbani kuko salama? Did you enjoy your time? Kuna wale walipita ndani ya maji. We are mourning one of our church ambayo ni South B. Iliweza kubomolewa wiki jana kwa sababu ilikuwa karibu na mto, na wamepoteza hata shule. They had a school, a primary school which had more than 300 students, but it is gone. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba mvua sasa imetulia. Blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. He is like a tree planted by the water that sends out its root toward the stream. It does not fear when the heat comes, and its leaves are always green. It does not worry in a year of drought, nor does it cease to produce. That's Jeremiah 17, verse 7 to 8. It is common knowledge whether drought comes or whether the rain comes. Tunajua wakati mmoja mvua itakuja, na tunajua wakati mmoja kutakuwa na kiangazi. So this morning I want to prepare you to expect the Messiah. Expect the Messiah. How can you expect the Messiah? You know, wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, ukisoma katika Mathayo 13 mstari wa 53 hadi 58, kuna mahali pale watu waliuliza swali, wakauliza, is this the carpenter's son? Isn't this his mother's Mary? Watu wengi waliuliza maswali na wakauliza, huyu ni kijana wa yule carpenter? Si mama yake ni Mary? Because they knew him. He came through Mary. Sometimes we expect ourselves and we rely on ourselves, and we don't expect that the Messiah will be coming anytime. Anytime the Messiah might be coming. Watu wengi wameshuhudia mambo mengi kule Dubai. Yaani Mungu amepatia watu elefu mpaka wanatengeneza mvua yao wenyewe. You know, in Dubai they made their own rain. I don't understand how they put salt kwa mawingu alafu inalete mvua. Na mvua hii ikaja kwa nguvu sana. Barabara zikawa ni mito. Magari yao yote ikaenda baharini kwa sababu ya werefu wao. Na hawawezi wakasimamisha kwa sababu there comes a point of no return. There comes a point of no return. When that point of no return comes, there is nothing you can do to reverse what had happened. Walijaribu kila kitu, but they couldn't. Mpaka ile chumvi waliweka iweze kuisha, ndio mvua iwache kunyesha. But it was terrible, because even their houses, all of them, they were underwater. Ilikuwa ni shida kubwa sana. Mwanadamu
werevu wake unamletea kujuta baadaye. Jesus taught in synagogues. Yesu akafundisha katika synagogue. Na wengi wakashangaa, wakajiuliza, haya ni mambo gani tunaona mtoto wa miaka 12 anafundisha? The same is happening today. Tunaona watoto wadogo, mtoto hajasoma mahali, anasema maneno mpaka yanashangaza watu. Uliona mmoja juzi alikuwa anataja kila governor wa kila county. Tukaona mwingine anaweza kuimba nyimbo. Tukaona mwingine anasoma Biblia bila kuangalia mahali, a whole chapter. For sure, our Lord is coming soon. We need to be prepared. Tunahitaji kuwa tumejiandaa. Tunahitaji kujua ya kwamba there comes a point of no return. And when that comes, you can never go back. When your exam comes, when your Form 4 exam comes, they have come. There is no point of no return. Hakuna kurudi nyuma tena. Give me time to go and study. You will not be given more time to go and study. You have done your studies for 4 years. And it comes to that point of no return is to sit down and do what you know. Bwana asifiwe. Amen. When it comes to that point, that's when you start to realize what you have done, you could have done more than what you expect. How is your expectation? Do you have disbelief? Some people had disbelief. They did not believe in Jesus. They believed in themselves. They trusted the law. But the law which they were not keeping. Ni sheria ambao waliamini na ni sheria ambao hawakuiweka. Today is the same. Many people are lost and they don't know they are lost. Watu wengi wamepotea na wajui kama kwamba wamepotea. Wamepotea. Wanafikiria kwamba wako katika njia ya Mungu, lakini hawapo katika njia ya Mungu. They have so many experiences which lead them out of the word of God. Wana experience nyingi wanatazama katika maishani mwao, na zile experience zinawatoa katika neno la Mungu. Katika neno la Mungu. Inafaa tujihadhari na tujiweke tayari. Tujiandae tukijua ya kwamba the Messiah is coming. As we are expecting our Form 4 exams, we know that will come. You know, when a Form 1 comes in school, he waits. He knows after 4 years, the exam will come. He knows he's going to sit for an exam. The same, we are expecting the Messiah, but we don't know when he is coming. Hatujui atakuja lini? Angalau mtihani wa Form 4 unajua baada ya miaka 4 kwa kweli utakalia mtihani. The Messiah is expected anytime. And anytime he might come. Where will you be? You know, these people, they were pleased to see somebody whom they knew he was healing and he was teaching. And they were asking where this wisdom was coming from. As today, many people are asking these children, where are they getting the wisdom from?
where some people who are saying things and these things are happening, where are they getting this information from? Trust the Lord. Do not lean to your own understanding. In all the way, acknowledge Him. Mtabue yeye, mweke mbele katika maishani mwako, mudhamini Mungu, kwa sababu yeye atakuwa mshindi, na ikiwa yeye atakuwa mshindi. Kuna mtu mmoja, huyu mtu alikuwa anatafuta msaada, na alitafuta msaada kwa muda mrefu sana. But one time, he is studying and he spoke. And he told people, now, I've been expecting money to buy a vehicle. But I don't know where I'll get money to buy this vehicle. And there was this man by the name Dan who was standing in front of him. And he told him, after service today, I'll take you out somewhere. And after the service, he took him and bought him a vehicle. He didn't know that his help was standing in front of him until he explained. Sometimes we need to understand our Savior is standing next to us. When we ask, he gives to us. Tunahitaji kujua ya kwamba mwokozi wetu amesimama karibu nasi. Tukimuuliza, anatupatia. Ask and it shall be given unto you. Do not lean to your own understanding. In all the ways, acknowledge the Lord. Trust the Lord. Believe in the Lord. And He will give you whatever you need in your life. Dan was able to help this young man. This young man was trusting Jesus. This young man put his trust in God. He knew one time God would give him what he needed. And what he was expecting, from God. He did not expect from a man. But this man was sent by God to help him. As the way Jesus was sent to us to come and save us and to come and help us. What do? Do we have our ordinary details of our daily lives? What details do you have? Maybe when you are home, you are seated there at home, you had some daily work which you are doing. Sometimes you have your hidden cards of what you are going to tell your parent, how you are going to convince your parent, and how you are going to visit your friends without them knowing. Those are hidden cards. But do you know? In God's way, there is nothing which is hidden. He knows us. He knows our ways. He knows our thoughts. Even before we plan what we are going to do, He knows. Mungu anajua yote. Si Mungu ndiye aliumba mwanadamu. Kwa hivyo akili za mwanadamu nani aliweka? Ni Mungu. Kwa hivyo hata kabla upange, kabla ufikirie jambo lolote, Mungu anajua. Na Mungu anajua kile ambacho unafanya katika maishani mwako. And He knows. Anasema ya kwamba, yeye yuko tayari kukusikia. Isaiah 33, verse 13 inasema, hear ye that are far off,
what I have done, yet, and ye that are near, acknowledge my might. Those who are far and those who are near, acknowledge he is the mighty. He is the King of kings. He is the Lord of lords. He knows your ways. He knows where you are going. Do you know where you are going? Sometimes we don't know. There was a time people had to wait for the flood to pass in order for them to go. Some seemed not to be patient. And when they were not patient, we have seen even big lorries being taken away by floods. We have seen even small cars being taken away by floods because they were not patient. Are you patient? Do you want to hear the Lord? Do you want to expect the Lord that is coming anytime? What do you expect? Is your expectation, does your expectation match what the Lord is going to give us? Sometimes our expectations are so high that when we get a quarter of our expectation, we stop. And we stop believing in God. And we start blaming. The Lord is saying this blame game has to come to an end. Let us trust the Lord. Let us believe in the Lord. Let us be satisfied with what we get. What we get satisfied, and we appreciate what we have been given. And we thank the Lord for what we have gotten. But sometimes we don't thank the Lord for what we have gotten. We start complaining. I wish I was given that this. I wish they would give me this. I wish they would do this. I wish they would do that. I wish we would be done this way. Praise the Lord and believe in the Lord and thank Him for what you have gotten. Bwana asifiwe. Amen. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho umepata. Usiwe mtu wa kulalamika kila wakati. Because that's what's happening. Instead of people repenting their sins and coming back to God, they continue to complain about others' mistakes. Rather than going before God and repenting their sins so that they can continue with their life. They are complaining. Everywhere is complaining. Would we stop complaining and trust in the Lord and not lean to our own understanding? In Jeremiah, the first 5 and 8 in chapter 17, cursed is the one who trusts in man, but blessed is the one who trusts in God. If our confidence is in people, including ourselves, things will not go well for us. Cursed is the one who trusts in man, but blessed is the one who trusts in God. In God. Let us continue to trust in God, because if we trust in men, we will fail. The men will fail us, but if we trust in God, He's going to bless us, because blessed is the man who trusts in the Lord. God is our river from where we draw the needs of daily life. Where do you draw the needs of your daily life? God is there. God is the answer. That's where we draw the needs of our daily life. Let's trust in Him.
Let's allow the word of God to take deep root in our lives. Let us be sustained by God. Let our life be fruitful. Even this time of the flood, even when that time of drought comes, let us trust the Lord. The Lord, let us put our faith in God. And if we put our faith in God, relying on our own abilities will not help us. The storms of life will come. And when the storms of life comes and we are depending on ourselves, we will fail. But if we depend on God, we will be winners. A man can change. A man can fail. But God will never change. He'll be the same today, tomorrow, and forever. So if we continue trusting in God, when the storms of life comes, we'll have a high power from God. And our Lord will protect us. He will save us from the dangers. He will remove us from troubles. He will guide us. He will direct us. He will show us the way to God. But if we depend on man, we are going to fail. Depend on God, and you will always be right. You know, there are people depends with their friends. I had a guy in high school. He depended on his friend. So every time, because they were sitting the same desk, if he could not find the calculation of mathematics, he would look and copy it. And he would pass. He would always have a 90 and a 100. And he would always boast that he knew something. And one time they were separated, each to the corner, and do the exams. He got zero that day because he depended on man rather than he did not trust himself. Trust yourself and believe in God and you'll be a winner. You'll win. You'll always know that your ways invite God in your path. Invite God in your ways. Trust God in your ways, and you'll be a winner. Are you trusting God? Do you believe in God? Do you know you can be a winner? If you only believe in God and stop relying on people, you'll be a winner. There is a high power that will lead you and protect you from God. The only source of our power is the Lord, not our own understanding. Let us trust in God, let us believe in God, and we will be winners. Let us close our eyes in prayer. Kwa mahali hapa, ujamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu ndio wakati wako wa kuweza kumtegemea Mungu. Usijitegemee wewe mwenyewe kwa sababu utashindwa. But if you believe in God, you can be a winner. Nahitaji kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako juu, nikiona nitaomba na wewe. Kunaye mmoja? Asante kwa huo mkono. Kunaye mwingine? Asante kwa huo mkono. Kunaye mwingine? Hujawahi kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na huu ndio wakati ambao unastahili
kumulilia Bwana kuokoe. Inua mkono wako juu, usibaki nyuma. Sema unataka kujiunga na wao, wameinua mkono wao. Asante kwa huu mkono. Kuna mwingine? Wale wameinua mikono, rudia ombi hili nyuma yangu. Baba Mungu, naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu, ondoa jina langu katika kitabu cha kuzimu na uiandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, asante Mfalme kwa mikono hiyo minne imeweza kuinuliwa. Najua ya kwamba ni furaha tunapoona wakija kwako na kukutegemea wewe. Asante Mfalme, atakudumisha na kuwalinda ni wewe, na utakuwa pamoja nao katika wiki hii, na ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. God is good. Now